baba, lakini mulipiga kura, mulipiga kura nyingi. Haya, ngoja babu ataongea saa hii tu. Sikizeni mheshimiwa pale. Haya haya, basi amempatia babu. Haya, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mne. Niko na jambo moja tu. Saizi gharama ya maisha iko juu sana. Bei ya unga saizi iko juu kushinda bei ya sufuria. Bei ya maziwa iko juu saizi kushinda bei ya sufuria. Hata ukinunua sufuria saizi, jamani, utapika nini? Na kule Nairobi unasikia ya kwamba yule mwenye anajiita naibu wa rais bandia, yeye juzi alichukua 1.5 billion. Hapa Narok wanyama wanakufa juu ya njaa. Watu wanakufa juu ya njaa. Unga iko juu. Kule Nairobi yeye anatumia 1.5 billion kununulia bibi suruali, jamani. Hii suruali ni iko na kufuli ama nini jamani? Asanteni. Haya, patia mheshimiwa Oparanya. Wananchi wa Narok.